Ni hindi ya mathako ma cukuru cia secondary cia kaunti ya Meru kuria cukuru 20 cigomanite mathako-ini ma thiku 4 ma gwetha timu iria ikarirukia bendera ya kaunti yo mbĩtĩka-inĩ cia Gĩtarũ. Tuko na michezo ya magongo ambayo ni hockey, kuna rugby, basketball na handball, kuna pia athletics na swimming. Mathako maya maria maratafanirio kaunti-inĩ ciothe macokereirie mwaka uyu na njira njega thutha wa kurugamio miaka 3 mihituku ni undu wa murimu wa COVID-19. Tumerudi tu after COVID. Timu nyingi ni kama hata upande wa kids hawakuwa nazo tena. Unajua upande wa pesa kwa mashule pia ni shida, sababu ya hizo pesa za activities pia ni haba, ni kidogo. Ahariria mathako maya ni moretie thirikari cia kaunti na ona ya kĩbũrũri ciĩkĩrĩre mathako. Unapoangalia sasa hapa tuko county activities, hakuna gari ya county umeona hapa. Kwa hivyo na wanajua tuko hapa, kwa hivyo waweke watu ambao ni wa michezo ili wanapoambiwa kuna michezo waweze kusaidia, kwa sababu tungetarajia hapa county iwe hapa kuna idara ya michezo katika county. Wakiwa hapa hata sponsorship wataweza kufanya, kids watafanyia hao wachezaji. Nao arutwo marauga mari na mwĩhoko wa kuhotana mbĩtĩka ciao niguo mathie gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ gĩa Gĩtarũ. Game imekuwa tu sawa. It all starts by training. Tumecheza game sahi, tumecheza game 2 na zote tumewin na tunatarajia kuenda quarters na bado tutawin. Na nikiangalia kwa squad yangu naona tuko fiti na tutaingia semi na tuende regionals. Kaunti cia Gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa bũrũri mweri ũkĩte itanyitwo gũtabania mathako maya gĩkĩro-inĩ gĩa Gĩtarũ o gũkũ cukuru-inĩ ũyũ wa Meru. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.